kuna sarakasi nyingi sana ya maneno ya mashamba. This university is out of bound for anybody who want to grab land. Now, what is here doing? This university is out of bound for anybody who want to grab land. Hii shamba yote tunahitaji kwa sababu tunahitaji ma colleges, tunahitaji kuongeza school of medicine, tunahitaji vitu mingi sana. Let not anybody joke with the land of the University of Embu. Na wazazi mnisaidie kusema ni ukweli ama mnataka shamba yenu. Hii anybody else anataka shamba waende bali, lakini si institution yetu. This institution is out of bounds